Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza hii dessert nzuri na ni tamu na ni rahisi kabisa inayoitwa baked yogurt, na tutatumia viungo vitatu: heavy whipping cream, condensed milk na yogurt. Na urahisi wa resipi hii ni kwamba viungo vote hivyo vitatu ni kipimo kimoja. Mimi nimetumia kikombe kwa kila kiungo. Kwa hivyo kama unataka kufanya nusu kikombe au vikombe viwili vitatu utakavyopenda, hakikisha ni kipimo kimoja. Na resipi hii mimi nimeiona kwenye TV kutoka na Chef Rashida anayetoka Ethiopia. Nikaipenda sana kwa urahisi wake. Lakini pia katika kuresearch nikaona kama kuna baadhi ya Wahindi wanatengeneza, lakini wanafanya condensed milk na heavy whipping na yogurt peke yake bila heavy whipping cream, na nikajaribu, lakini nimehisi ni nzuri zaidi ikiwa ina heavy whipping cream. Okay, kwa hivyo hapo mimi nimeshaweka viungo vangu viwili. Na kwa yogurt, yani mtindi, unataka utumie mtindi mzito. Mimi nimetumia Greek yogurt, lakini kama huna Greek yogurt au sio lazima, iko mitindi mizito aina mbalimbali. Na kama unahisi wako sio mzito sana, basi unaweza kuweka kwenye kitambaa au kanga nyepesi hivi, ukauchuja, weka kwenye bakuli hivi, uache utoke maji kiasi nusu saa, alafu utakuwa mzuri kutumia. Na unaweza kutumia flavored yogurt kama vanilla pia itapendeza, au maybe strawberry pia unaweza kutumia. Kwa hivyo hapo tutachanganya vizuri kutoa yale madonge ya yogurt. Ni recipe simple kabisa, yani nimeipenda sana. Halafu hapo mimi nimeweka, kwanza nimeonja kuangalia vipi. Halafu nimeweka chumvi kidogo na vanilla, na pia niliweka na hiliki robo kijiko, lakini naona clip nimeisahau kuiweka hapo. Halafu tachanganya vizuri. Unaweza kutumia Arki yoyote utakayopenda. Baada hapo tutaweka kwenye vibakuli vya gilasi vya aina yoyote uliokuwa navyo, au bakuli moja kama unataka kufanya moja, sio lazima moja kama hivi. Na hakikisha kama chombo utakachotumia sio chombo cha kupasuka. Na cheka mchanganyiko wetu, na oven liko tayari kwenye moto wa 350 Fahrenheit, yani 176 mpaka 80 Celsius. Alafu tutaweka maji ya moto hapo. Bas, ni kitu mara moja, dakika 15 tu. Yani hii dessert unaweza kuifanya kwa nusu saa, na baada ya saa itakuwa tayari kuliwa. Hapo tayari ishakuwa, tutaweka zipo. Ikishakupoa utaweka ndani ya friji kiasi nusu saa, lakini mimi nimeweka usiku kucha kwa sababu nilikuwa nazihitaji siku ya pili. Na siku ya pili natengeneza topping, hapo ni maji ya limao kiasi robo kikombe. Natengeneza lemon curd ambayo sio lazima, unaweza kufanya topping yoyote utakayopenda. Na hapo nimetumia yai moja zima na viini vya mayai viwili na sukari robo kikombe. Tutachanganya vizuri kama hivyo. Na lazima kwa upishi huu uwe na sufuria zito chini ili isiungue. Kama huna sufuria zito utapika kwenye bain marie, yani utachemsha maji kwenye sufuria kubwa, halafu utaweka bakuli lako, utaweka mchanganyiko. Na hapo nimeshaweka maji yangu ya ndimu ya limao na moto mdogo mdogo, na koroga. Utapika kiasi dakika 6 mpaka 7 huku na koroga. Hakikisha mchanganyiko wako haugandi chini, kwa hivyo tutakwangura chini. Okay? Na nimesha kuonyesha recipe kama hii kutumia passion fruit. Unaweza kutumia kitu chochote, sio lazima kutumia lemon curd. Unaweza kutumia jelly, unaweza kutumia jam. Nimeona Chef Rashida ameweka topping ya green apples. Baada hapo nimezima moto na kuweka siagi ibaridi vijiko viwili vikubwa vya kulia na vanilla. Halafu kwa vile huu mchanganyiko ni umoto, utafanya siagi iyayuke wakati na koroga. Halafu unaona it's nice, smooth and velvety kama mnavyoona. Okay? Baada hapo tutachuja huu mchanganyiko kwa sababu una vidonge donge hasa vya sehemu ya ute wa mayai. Na sio lazima kuweka kwenye mfuko kama hivi. Mimi napenda kwa mfuko kwa sababu ni rahisi kuweka kwenye friji, na ni rahisi pia ninapoweka kwenye
vibakuli vangu, lakini unaweza kuweka kwenye kibakuli kimoja kikubwa. Na hakikisha pia una maji ya baridi pembeni yako ambayo tayari kupooza hii lemon curd. Okay? So ni pishi rahisi na nimelipenda, na hii ni katika matayarisho yetu ya dessert za Eid, lakini unaweza kutumia siku yoyote, ukiwa na sherehe mwenyewe, siku yoyote unopenda, ukiwa na mgeni, au ukiwa unataka kujitreat tu. Na inshallah kuna one more recipe ya Eid na tutakuwa tayari. Okay, sasa hivi namaliza. Kisha kumaliza, nitaweka kwenye maji ya barafu ipoe kwa haraka. Baada hapo tuko tayari kuweka kwenye vibakuli vyetu. Unaona? Na kama hutopenda kuweka topping ya aina yote, unaweza kula hii dessert hivi hivi, inapendeza. Lakini kwa upande wangu mimi nimependa kuweka hii lemon curd kwa sababu imebalance hii dessert, kwa sababu dessert ni creamy sana kwa sababu ina dairy, na kwa hivyo imebalance sana. Alafu nitaweka matunda. Mimi nimependa kuweka haya kupata rangi nzuri, yani iwe na muonekano mzuri wa kuvutia, lakini unaweza kuweka chochote utakachopenda. Na pia nimeweka pistachio kidogo kupata ile crunchy. Alafu pia tumeweka na asali kuzidisha utamu na kubalance flavor, yani we are building flavors. Okay, na kibakuli changu kimoja kilikuwa kimebakia, hakikupata lemon curd. Kwa hivyo nimeamua kuweka raspberry, hii filling ambayo natumia sana kwa keki, nilikuwa nayo, nimeweka hapo. Na baada hapo nimeweka na heavy whipping cream, nimeipiga. Hii ilikuwa rich sana, yani inakinaisha kwa sababu too much, lakini nzuri, imependeza na imeliwa pia. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema, na pia nawashukuru kwa support yenu. Na mtakuta viungo vote na vipimo kwenye description box hapo chini. Na kama mnavyoona dessert yetu imependeza na ni nzuri sana, hasa sana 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 utakapoweka kwenye meza yako. Na sasa hivi tuangalie vipi ilivyo wakati wa kula. Hapo baada ya kula biriani, tumekula dessert yetu, na utakavyoona hivyo ilivyokuwa laini na nzuri na creamy kabisa. Kwanza uone tena. Unaona mambo hayo? Asanteni, karibuni tena.